mzee kaangaika naye, hakuna hospitali alisikia kuna daktari bingwa, ila alipeleka yule mtoto. Katoa mali zake, kapoteza vyake, kakosa muda wa kuripoti hata katika kazi zake, yuko mkuzunguka nyuma ya hospitali kutibisha yule mtoto. Tabani tayari amekuwa kama kiharusi, konda zinaanguka, macho yamenani, maki kimekuwa kuwa kitu kitu tu. Si anaona matatizo. Mpaka anafika kwa mmoja katika mashehe, katazama. Akamwambia yule mzee, kuna yeyote mnamtuhumu? Yule mzee akasema, kwa kweli sina kumbukumbu, sikumbuki. Lakini mtu katika watu wa nyumbani pale akafahamisha, hapana, kuna siku kulikuja wageni hivi na hivi na hivi, mzee akatamka kadha kadha kadha. Yule shekhe akasema, basi ni wewe umemzuru mwanao. Yale maneno yako ulitamka, shaitani alifika anakwenda kumvaa yule mwanao, ikawa ni tatizo. Mimi naweza nikamdhuru? Hakuna katika wanangu ninayependa kama huyu. Akamwambia, tulia, chukua maji, fanya kadha wa kadha wa kadha. Wakafanya maji nani yule kijana, mengine wakashika wakamnywesha yule kijana. Kijana hapo hapo mkono unakwenda unakaza, shingo linakaza, hali yake ya ubinadamu inarudi. Yule mzee machozi yanamtoka. Shekhe mtunzi wa kitabu Abdallah Sadhana akaandika, hamilu dawahu burdahu. Aliyekuwa na dawa ya huyo mtoto sio ma hospitali, kumbe ni ule ule imembeba mgongoni mwake ndio dawa yake. Hamilu dawahu burdahu. Leo nakuta watu wanaingiza watu wao ndani ya madhara makubwa, maskini pasina kujua. Sina kujua kwa hali za namna hii. Mtoto mtu amejaliwa, akimweka mbasei kwa namuogesha, picha profile. Akimvika nguo, picha profile inabadilika saa 6 usiku. Akinani hivi mtoto yuko mpusposi, picha profile. Huu mtoto unamweka msoko ya mashaitani, anaweza kaingia ndani ya hatari wakati wote ule. Busara, simu ya mtu busara, utakuta kwenye simu yake profile labda Allah, profile kuna mti wa mchungwa, profile kuna hivi. Lakini ukiona mtu profile akipaka wanja, profile akiweka rangi ya mdomo, profile akiweka kadoa juu ya nyusi, profile. Utakuta huo matatizo. Mbona mtu mkubwa huyu alafu yuko utoto utoto mwingi? Unaona watu hawajiweki mwenye nani hizo namna hiyo. Kwenye ulimwengu wa leo unaweza kujikuta picha yako inatazamwa na watu wengi, na sio wote wanatazama huko kwenye mafunzo ambao watasema mashallah tabarakallahu dada kapendeza. Kuna wenye anasifu tu bila kufatisha hilo. Unajisibu kujisababishia madhara pasina kujua, na dawa yake ngumu. Nikasema kwa leo labda dawa yake hakuna, kwa sababu umefanya hayo Burundi, na labda umesibiwa na mtu yuko Kampala. Unamjua aje? Huyo tunamtafuta aje mpaka akanawe maji, waje wakuweke we maji, na wewe uone umekwenda kaburini. Ndio mtume akafahamisha, jambo linapeleka umma wangu kaburini kwa wingi baada ya makadara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-ain, jicho. Jicho linawasibu watu. Kumbe inatuomba kufanya nini? Kuishi kisunna, sawa na alivyotuelekeza mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akafahamisha mtume hadithi ambayo ninamalizia, akasema, sitrun ma baina ayunil jinni wa aurati bani adam qaul. Sitara, pazia baina ya macho ya majini. Manake kumweka mtu mwenye macho ya majini mashaitani, sitara na pazia. Mtume anatoa dawa, sitara na pazia. Wa aurati bani adam, na aibu za wanadamu. Aibu za wanadamu ikawekwa katika mafunzo. Unaona Imam Kanjali, unaweza kujiwa na dada, familia inamleta, tabani kweli, ana matatizo, hali yake inasikitisha. Hali yake inasikitisha. Tiba zote hizi wanaita za kizungu hakuna fasi, hawajafika. Umekusha poteza wakati na mali. Wanaona acha twende tutafute rukia labda kisheria. Kwa imamu imefika. Ukafanya rukia.
ukaenda ndani ya aya za ruqya na hivyo ukatumia sababu na vile labda leo bado matatizo. Kesho, kesho kutwa wewe unafanya ruqya tayari. Uko katika aya zile kitu kinapanda kichwani. Panda kichwani. Uko katika ruqya. Kitu kinapanda kichwani. Kichwani. Shaitani. Unaona? Wewe taratibu. Hey, hivi na nini? Hapa tuko unapaswa kumuokopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, shaitani. Tayari. Mnaanza kuzungumza. Ni wewe unasababisha ya ndio. Sasa huna nani kuwa Mungu atakuadhibu kwa kuyafanya haya. Sijui Mungu. Kwenda shaitani. Unaona? Nipe kwanza habari ilikuwa je mpaka wewe kumsibu huyo. Alafu uko naye uhusiano wewe kivipi? Shaitani anasema, "Nimempenda, ni mtu wangu." Shaitani, pana mambo mengi mwenye ulimwengu wa majini. Wewe umempenda, ulimuoa kwao. Jini shaitani utakuja kumpenda binadamu. We muokope Mungu. Kinapanda juu. Mambo imekuwa matatizo. Ulimpenda vipi? Kinakuadithia namna kilivyo mkamata chumbani kwake siku moja na hivyo amekaa kama alivozaliwa nikamvamia. Mashaitani wale kama sisi katika maisha, ukisoma ulimwengu wa vitabu vya mashaitani majini, haya maisha ya binadamu. Mna wacha Mungu sana, mna mabaridhuli, mna wagonjwa kwenye maasi ya mbalimbali, mna wale waliona tangazo Sheikh Jamali atakuwa pale kwa haja tahabiba na majini wakaja wako wanatusikia. Katika majini wapo. Ambaye anasema katika majini twendeni. Yule shekhe mimi napenda kumsikia. Wako katika majini kwenye vikao vya ni ulimwengu wa majini. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. Kuna Waislamu kati yetu na kuna wengine kinyume na hao majini. Kwani nimempenda? Ana hadithia kumpenda kwake imetokana na hapo. Tukaja kufunzwa kimafunzo. Sawa. Nyumbani kwako ndani labda umetoka bafuni si chumbani kwako. Waka chumbani. Na labda mbele ya kioo ndio nasema nijipakae mafuta, nijiweke sawa, halafu nijiandae mavazi yangu niondoke. Ni chumbani kwako mlango umefungwa labda mama kakaa kama alivozaliwa. Mafunzo akafahamisha kuna hatari. Nyumba zetu haziko sawa. Nyumba zetu hatuepukiki kuishi ndani yake na mashaitani. Ukajikuta siku hiyo chumbani kwako kunao mashaitani mabaridhuli wa wanawake ndio wako chumbani. Alafu umekaa wanakuvaa. Mtihani na matatizo. Wanakuvaa. Anakuja anafahamisha nimempenda kwa sababu hiyo. Penda kwa sababu hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anasema sitrun ma baina ayunil jinni wa aurati bani Adam. Sitara baina ya macho ya majini na aibu zile za wanadamu. Kaul ni wetu kusema. Unasikia sitara? Dawa maneno madogo sana, lakini watu kukosa kuishi kisunna tunaingia ndani ya hatari zinatugharimu mambo makubwa sana. Wakati maneno madogo, kaul ni we kusema. Unaona, mtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio ile imetangazwa tangazwa imepita na nini, leteni ndizi. Wamama wote wakatembea na ndizi msakoshi, wanakwenda Nyakabiga yuko na ndizi. Jamani, mimi najiulizaga hao waumini, watu wengine utasema shingo limebeba pasteki sio kichwa cha binadamu. Yaani utakuta watu sijui wako namna gani. Yaani mtu mzima unaambiwa leta ndizi, hii ndizi ndio itakupa kode ya kuzungumza na Mungu na kinga na hifadhi na hivyo. Mtu ana nani kwenda? Sitara unaipata mwenye mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona? Shirki zinatangazwa ambazo ziko wazi. Mtume anasema sitara ni wetu kusema bismillah. Tizama maneno. Yanakuchukua muda kiasi gani? Yanakugharimu ngapi? Ndio nimeamua kujipamba, niko ndani kwangu na hivyo, lakini kwa kuanza tu nateremsha nguo zangu nasema bismillah. Tayari umepofua macho ya mashaitani na majini wala hawakuoni. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillah. Bas. Mtu anaishi mwake kiislamu. Neno bismillah. Unaona? Watu wamemaliza kula na hivyo na nini kwenye meza, makosa kisuna, vyombo vile tumelia ndani kuviacha vimeinuka vile vile gisi vilivyokuwa.
Vyombo vyote vile vilo kwa vimebeba chakula kisuna, utakuta meza Muislamu amevifunika. Unaona? Amevifunika. Anaweza kuja kesho binti kutoa vile vyombo kararuliwa na mashaitani. Wako na wao wanaogoteza mabaki yale. Halafu yeye kaja labda akamwagia imo maji, akafanya hivi vurugu zake, mashaitani amemrarua. Maisha inabidi kuishi kisuna. Inamisha chombo chako kifunike. Mtume akasema na kwa kikufunika, kukifunika sema bismillah. Fa inna shaitana la, shaitani huyo hawezi kuinua chombo na kumsibu mtu ambacho kilifunikwa kwa bismillah. Unaufunga mlango wako nyumbani usiku, ndio tunafunga mlango na usukuma bismillah. Sha nafunga. Mtume anasema fa inna shaitana la yaftahu baban ghalqa. Shaitani hafungui mlango umefungwa kwa bismillah. Ndani ya nyumba shaitani haingii. Gilasi imenywa maji kuiacha hivyo wazi, sema bismillah. Kisha naifunika kwenye meza, mtumishi ataosha kesho. Nyumba inaishi kisunna. Hauoni ndani yake matatizo matatizo na mauzauza ya namna hii. Watu wanaposahau kwenda kisunna na mafunzo ya dini ndani humo, wanasibiwa na mambo mbalimbali. Halafu inakwenda nimerogwa na hivyo, na labda mtu anamaliza kwenye ushirikina, kumbe maskini mwenyewe hakujua namna gani anaishi chini ya misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu ni mama zangu, ikawa ni hilo kisa cha Sahal ibn Hanif na Amir ibn Rabia, yakatokea hayo kwenye kisima cha maji kule sehemu ya kuogea. Sahal alitaka kupoteza maisha. Nini? Jicho. Jicho limetoka kwa nani? Kwa mtu ambaye anampenda sana, wala hajawa na ubaya na sana, lakini kusema neno bila masha Allah tabarakallah, umemweka ndugu yako mwenye soko ya mashaitani, wanaweza kumsibu kwa chochote kile kinaweza kumtokea. Ndio mtume akamwambia yule sahaba, bima yaktulu ahadukum akha, kwa nini mmoja wenu anamuua ndugu yake hivi? Unaona Amir anasangaa, namuua ndugu yangu vipi? Nimefanya nini? Ndio mtume anaambia ale maneno yako ala barakta. Kwa nini usiseme mashallah tabarakallah, kisha fatisha ile sifa? Unakuwa umemtibu ndugu yako na kumweka ndani ya nini? Ndani ya soko ya mashaitani. Kwa hiyo kama alivyosema imamu wangu, siku ya Alhamisi wengi wameswaumu, wanayo maandalizi ya lile la kufanya baada ya kikao hiki. Mimi niombe nikomee hapo biidhnillah. Tukipata taarifa nyingine insha Allahu Taala, tutaweza kuitika kuja kukumbushana madogo katika maneno yake Allah Subhanahu wa Taala. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.